itakuwaje? Ishakuwa manzi. SKFM 94.5 na Kuru Bahati, tumekama one of the areas in Bahati na tumekuja kuongelesha wanayouth about drugs na madhima about early pregnancy. Wanya tusikia vile wanayouth watasema. Tumefika ambapo vijana wanavutia sigala na kuchana, tunasema ni kuchana. Sindi wa hivyo ni hivyo. Asetu watakasa mtu ambia, asetu watakasa mtu ambia. Asetu wataka mtu ambia kusu vile mlianza, lesi mekuwaje, after ni no chiki. Alafu mtambia ya nani ya mbisa kwa hii drugs, sida? Sa. Yeah. Vile yu Franco from mtaani ya kwetu. Ya nimekaa hapa nilianza jaba. Sasa nilianza nikiwa chuo. But jaba inakuwa tamu lakini hii maisha. Ngole bubule za yango mwelezea hapa. Kwa vile naitwa ni Flick. Ya. Nashukuru sana for the time. By the way. Nashukuru sana. Oh, okay. Ishu na jaba, nilikuwa mzazi wa jaba. Mwenye nilikuwa na ishu na bei. Na cheki. So pale uwezi ndio asee kwenye ukumbi ama kitu. So ikawa natumia na cheki. Kuacha jaba ni ngumu kozi. Ni ngumu. Kuacha jaba ni ngumu kozi. Yaani na nini kaili na kuwa niko meditation mai na cheki. So na ni keep kwa meditation. Bado pia ni hali. Yaani nilianza hizi drugs. Mimi naitwa John Kimoro na nilianza kitambo hivi ndio nilipata watu wa kivuta saa hata mimi my friend wa company. Oh, natumia nini na nini? Mimi natumia tide. Mimi natumia tide shada na kuchana na chana. Ah, sasa tumekaa hapa hivi kwa mazingira yetu hapa hivi. Nataka kuuliza mashirika yanapitia about early pregnancy, nini wanaweza kwa fanya kwa void wanatumia dawa. Kitu yenye ningetaka kusema about garden sima, yani ujiexpose kwa mambo yenye fai, that you just have to wait the right time ili ujiexpose na hizo vitu. Kwa hii about drugs nini haifai, like kujiwe na hata kama I just go home, si kumaanisha ati that's the end of the world. Sasa ili majina jinsi vijana wamejitoa kwenye mtondo ule jamaa tope wasiweza kujitoa wala kujipanguza. Na swali langu ni je, hao vijana wangependa kusaidiwa? Kizambia msaidiwe na government inampo mpeleko lihago ama yu mpeo kazi wame msaidiwe mbibi kama mpeo mbibi kama motorbikes hivo kumna banazo mneza wacha nini ikitu bado pia ni hali. Ukizambia suli wache jaba, wache fegi, wache ngwai, unaza wacha. Ya, mi nazoja. Na ukizambia wacha unaweza kubali. Na, nisha kuwa addicted. Lakini naweza acha. Nikiweza saidiwa naweza acha. Sasa, unaweza penda di kusaidiwa na government? Mi naweza taka kusaidiwa venye naweza acha. Lakini wanitafutie job. Na jana mwache drugs. Hata wazee wanasema. Jina kwa majina najulikana kama Joseph Njehia. Na mimi mkaaji wa Kahuho. Alafu sasa vijana huku wametumia madrug sana. Na sasa kitu ambayo naomba tu tusaidiwe vijana waache kuacha madrugs. Na tuwe tukiwasaidia wafanye biashara kidogo kidogo. Mimi ningesema kwa wakati huu ninasema wangewacha, sababu sasa hii kutumia hivi vitu ni kinyume cha maendeleo. Kwa hivyo kutumia dawa ni kinyume cha maendeleo. Ni kinyume cha maendeleo kutumia dawa hizo. Sababu hiyo dawa haisaidii ila ni kuharibu, inaharibu. Kama ambavyo umesikia kutumia.
kutumia dawa ni kinyume cha maendeleo na dawa zinaharibu. So vijana mwache madawa za kulevya. Uya manzi akina Katelo, Bridge Pukizi, Fredo Mondi, Eriko na serikali yote manzi. Mungu tuungane manzi, tupigane na hizi story ya drugs manzi. Na wanaudi wache drugs. Kabisa bro manzi. Wanaudi wache drugs na wanaudi manzi. Wacheni drugs.